ila imesema hivyo hapa. Bismillah. So tunaweza kuanza class na na imani watarejea sasa hivi kama itakuwa imewatoa, ila naona wanafunzi tuko vile vile. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya Rabbi. Bismillah. Leo nilijitoa out kidogo. Kwa hiyo kikao kimenikutia darasa imenikutia njiani, inabidi nifanyie huku kwa sababu ya foleni za Dar es Salaam tunavyozifahamu. Ni sehemu nzuri pia, niko huru hapa, niko mwenyewe, kwa hiyo chochote nitakachofanya hapa najua alhamdulillah. So nimejiachia hapa. Hakuna kitakachonifanya labda darasa ya leo nisijihisi huru. Bismillah. Tusisahau kumute mic pale unapokuwa umejoin, basi usi unmute ili mwalimu awe anasikika vizuri. Nilitegemea zoezi tutafanya kwa wingi, lakini bado hatujafanya zoezi la idgham. Idgham ni aina mbili. Ikiwa aina ya kwanza tu tumeizembea, sichelewi kwamba aina ya pili tukizisoma zote sasa ndio itakuwa changamoto zaidi kwetu. Kwa hiyo tujitahidi zoezi la idgham yenye ghunna. Bismillah. Leo tunaanzia hapa kuendelea mbele. Idgham, kanuni ya 3. Tulisema idgham ni nini? Tukasema idgham maana yake kuchanganya. Lakini kwa Kiswahili kizuri idgham sema ni kuruka. Sio ni Kiswahili kizuri sababu tunaruka nun na tunasoma herufi ya mbele yake kwa kuweka ghunna. Hiyo ndio idgham. Okay. Sasa idgham tukasema pia herufi zake ni 6 ambazo zinasomeka katika neno moja linaitwa yarmalun. Yarmalun kuna ya, ra, mim, lam na waw. Kihifadhi moja moja ni vizuri zaidi. Kihifadhi hilo neno basi usio ukasema yarmalun. Unajua ukitamka yarmalun unaweza ukasikia kama herufi 5, ya, ra, mim, lam, nun. Hiyo waw hapo uliovuta unaweza usihisi kama umetamka idgham. Yarmalun. So hiyo lu kuna waw hapo, hiyo ni herufi ya idgham. Herufi 6. Katika hizi herufi 6 tukasema zimegawanyika sehemu kuu mbili. Idgham ina sehemu mbili. Idgham ya kwanza inaitwa ya ghunna, idgham ma'al ghunna. Kama usasikia gani neno hilo la Kiarabu, au idgham bil ghunna. Yani kimaanisha idgham yenye ghunna. Ya kwanza idgham yenye ghunna. So hii idgham yenye ghunna ndo tulifanyia mazoezi. Tukaiacha aya moja pale ambayo wengine hapa darasani waliikosea, lakini kwenye mazoezi mwalimu ana uwezo wa kusahihisha. Insha Allah wiki ijayo tunaanza ile klasi yetu ya private. Lakini tutasoma kwa makundi. Mwalimu atakuwa anakutumia message kwamba leo ni siku yako ya kusoma. Okay? Sio kwamba tutasoma kila wiki. Hapana. So tutaanza kwanza kama kawaida brothers, tutaanza na wanaume. Wao ndo watakuwa mbele. Tutatuma inshallah, nazituma PDF muda sio mrefu. Tazituma hapo. Wanaume ndo wataanza wiki kama 2, alafu baada ya wiki 2 ndo wataanza wanawake. So tuvumiliane inshallah, nadhani pia ni utaratibu mzuri tuliopanga. Imeshindikana wote kusoma ndani ya wiki moja. Ila mwalimu atakuwa anakutumia message, leo ni siku yako. Okay. Tuendelee. Tukasema idgham yenye ghunna. Idgham yenye ghunna ni ipi? Herufi zake ni 4. Ya, nun, mim, waw. Ila ukihifadhi neno linaitwa yanmu, umezihifadhi herufi zote za idgham. Inshallah taangalia tunapangaje. Haya, unaweza ukatoa ushauri pia tufanyaje? Inbox inshallah. Herufi 4 ndo idgham yenye ghunna hapo, okay? Lakini kuna idgham without ghunna ambayo yenyewe haiweki ghunna, hiyo bado hatujaikuta. Hii yenye ghunna tukasema ikiwa nun
au tanwin imefuatwa na moja ya herufi hizi 4 za idgham, msomaji anapaswa kuweka ghunna, idgham yenye ghunna, tena for 2 beats, kwa haraka 2. Hii tumeshaisoma and then tunafanya kama marudio tu. Ni kwa ajili ya wewe ambao hujafanya zoezi au jana walikuwa wanakosea watu. Njia ya kutamka tukasema hii ndio tunaiita idgham, ruka nun sakin. Hili neno hapa ruka nun sakin au tanwin and then do ghunna katika herufi inayofuata. Mfano min waraihim, tukasema inasomwa miu waraihim. Hiyo ndio idgham yenyewe. Tuje katika leo tunaingia sasa ya pili, aina ya pili. Aina ya pili inaitwa idgham without ghunna, yakimaanisha idgham isiyo na ghunna. Sorry, nitastop sekunde chache, sekunde 5 inshallah, alafu tutaendelea. Nataka ni hame space kidogo hapa. Okay, microphone test. Nadhani nasikika vizuri tena. Nimerejea, afwan sana. Nimesogea japo subhanallah, niko na jamaa zangu, ndugu zangu wote hapa, kwa hakuna shaka nipo darasani. Wa salam, ni klasi ya group hii. Subhanallah. Okay. Yeah, inshallah. Afwan. Naam. Nikikaa kule ndo nitakuwa naona huku, itanifanya niwe macho natazama watu. Okay. Hapo naona nimeelekezwa position nzuri, basi mtu basi hapa vizuri. Niko katika mgahawa Test Me maarufu kidogo, lakini imenibidi nifundishie hapa sababu napenda kufundisha. So kama kuna changamoto nivumilie kidogo. Okay. Alhamdulillah, nimepatiwa sehemu nzuri hapa. Ndio tunaweza kuendelea hapa hivyo vizuri. Alhamdulillah. Bismillah. So leo tuingie sehemu ya pili, inaitwa idgham yenye ghunna. Idgham yenye ghunna. Herufi zake ni 2. Tumesoma herufi 6 za idgham ambayo haina ghunna. Tumesoma herufi 6 za idgham, tukasema herufi 4 ni za idgham yenye ghunna. Sasa katika hizo herufi 6 zimebaki ngapi? 2 ambazo then ni lam na ra. Tukisema idgham ambayo haina ghunna na idgham yenye ghunna, ni makundi mawili tena yanakuwa tofauti hapo. Bismillah. So refresh your mind, then inshallah tuingie sehemu ya pili katika hichi kipande cha idgham isiyokuwa na ghunna. Lengo letu sisi ni kuifahamu Qur'an kwa tajwid, darasa yetu inavyoeleza. Hichi ni kitabu cha mwanzo katika tajwid. So nategemea baada ya hapa tukikamilisha hili,
basi tutakuwa tumenyoosha kiasi fulani kabla tujaingia pati nyingine ya tajwid. Alhamdulillah. Okay. Idgham ambayo haina ghunna. Herufi zake ni mbili, lam na ra. Hizi herufi isije katokea tena mtu akasema ni sio, hizi ni herufi zingine tu. No, ni herufi za idgham katika zile yarmalun. Kama ulihifadhi neno yarmalun, tukasema zenye ghunna ni 4. Yanmu, ambazo hazina ghunna sasa zimebaki lam na ra. Kanuni yake inakuwaje? Unapokuta lam na ra, anasema ikiwa nun sakin au tanwin itafuatiwa na mojawapo ya herufi hizi mbili, nun sakin au tanwin, hiyo ndio kichwa cha habari, usisahau, itafuatiwa na mojawapo ya hizi herufi mbili, it means lam na ra iko mbele yake, hakuna ghunna wakati huo. Na hichi ndio wengi tulikuwa tukikiulizia, sababu unakuta tofauti ya shadda na ghunna ni nini. So tofauti ya shadda na ghunna utaifahamu katika idgham yenye ghunna, idgham isiyo kuwa na ghunna. Kwa sababu hii tunayosoma hauweki ghunna, lakini bado utakuwa unaruka vile vile kama tulivyokuwa tumesema hapo mwanzo. Kanuni yake ni hii hapa. Utasomaje hiyo idgham? Nasema ruka kama kawaida, skip nun or tanwin and then pronounce lam na ra bila ya kuweka ghunna. Tunasomaje? Nimeshare hapo, ni kitabu cha English hichi. Mfano, sasa tofautisha hapa. Jana tulifanya mazoezi and then wengi sana tulikosea, sababu tulikuwa tunasoma bila ya ghunna. Lakini bila ya ghunna ni hii hapa. Nasema arrabbihim. Arrabbihim. Baada ya nun inafuata ra. Kanuni kwanza usiangalie herufi ya idgham mpaka uone nun sakin au tanwin and then angalia herufi ya mbele yake ndo herufi ya kundi gani. Tuko wengi hapa zaidi ya 50, lakini watakaofanya mazoezi, subhanallah, kwa mazoezi katika group hilo ndio utafahamu kama umenielewa. Sikiliza sauti ya hapa, idgham isiyo na ghunna. Arrabbihim, nimekaza ra, ina shadda kabisa juu, lakini sijaweka ghunna. Nikisema niweke ghunna na haribu hapa. Nikisema arrabbihim, hiyo sio, haifai, sio arrabbihim. Hiyo sasa ndo ghunna ambayo unatakiwa uweke katika herufi 4 zilizobaki. Lakini usomaji wa hapa arrabbihim basi. Kwa sababu gani? Mbele kuna ra. Ra ni herufi ya nini? So hifadhi neno yarmalun. Ukiambiwa ra ni herufi ya nini utafahamu, kwa sababu mbele yake kuna, kwa sababu umehifadhi neno la yarmalun. So ni herufi za yarmalun, idgham. Arrabbihim au la illam kalla la illam bas. Hapo sasa umekaza lakini haujaweka ghunna. Nikisema niweke ghunna nakosea, na haribu hii la illam ambayo haitakiwi hapa. Mfano wa tanwin. Hii ni mifano ya nun sakin. Tuje katika tanwin. Hivyo hivyo utasoma bila kuweka ghunna. Mfano dhikrul lil alamin. Kwa usomaji wa macho utasema dhikrun lil alamin, lakini weka ghunna utasema dhikrul weka tu shadda idgham dhikrul lil alamin. Hiyo ni idgham. Subhanallah. Unajua nimekuja test me hapa bahati mbaya, lakini wamekaa wamenizunguka watu hapa. So leo kama nawapa darasa la bure hapa pia. Alhamdulillah. Lengo sasa sijui kama mtaelewa the way kwamba mmeanzia katikati, wenzenu huko wameanzia mwanzo. Okay, mashaallah, yote ni baraka. Tuendelee. Dhikrun lil alamin. Na tofauti ya idgham unasema
dhikrun lilalamin. So hii haisomwi dhikrun. Ukisoma dhikrun maana yake wewe umesoma idhhar ambayo haitakiwi, usidhihirishe tanwini. Ruka tanwini. Utasoma dhikrun lilalamin. Mashaallah. Ya, tanwin wala nun sakin hauhitaji kabisa. Tunaziruka. Utasema dhikrulli. Hiyo ndio idgham. Alhamdulillah. Okay. Mfano mwingine. La raufun rahim, nitasema la raufur rahim. La raufur rahim. You see idgham? Nikisema nisome bila hata kukaza itakuwa la raufur rahim, la raufur rahim, ambayo nayo ndo haipo kabisa. So utakaza, nataka tutofautishe tofauti ya kukaza, kuweka ghunna. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hii unakaza lakini hauweki ghunna, la raufur rahim. Kuweka ghunna ni zile zingine. La raufur rahim haitakiwi, nakosea. Hapo unakuwa umeweka ghunna. Alhamdulillah. So hii ni kundi la pili la idgham, na ukiwa umeielewa hii, hapo umeimaliza hukumu ya idgham. Labda nikuulize maswali hapa, jijibu huko, usi unmute. Jijibu kichwa kama umepatia au umekosea. Idgham ni nini? Idgham ni kuchanganya au kuruka. Kiufasaha tunasema idgham ni kuruka nun sakin au tanwin na kuweka ghunna katika herufi inayofuatia. Hiyo ndo idgham, au kusoma herufi inayofuatia, ambapo inakuwa kama herufi moja yenye shadda. So ikiwa kama unaendaenda na mimi, hapo umepatia. Lakini kwa unasema idgham ni kusoma nun sakin, hapo umekosea. Taulizana maswali. So hapo jitahidi kujibu pia hata brother nadhani mashkura. So katika maswali hapa ndo utakuwa kama umeweza kujijibu utakuwa umepatia. Hatukuiruka fa kwa subhanallah, pole sana. La raufur rahim tunaruka tanwin. Okay, shukran. Labda nieleweshe vizuri hapa. Tunachoangalia, hatuangalii hii fa hatusomi fa sisi. Yani sorry, hatupo katika hukumu ya fa. Hapa tupo kwenye hukumu ya tanwin. It means tunachokiruka sisi ni tanwin. Tanwin ni nini? When we talk about tanwin tunamaanisha nun sakin ambayo inasomwa lakini haiandikwi. Hiyo ndo tanwin. So hapo nikisema la raufu hapo sijasoma tanwin. Tanwin nikisema la raufun hiyo ndo tanwin. Okay? So sisi tumeruka ile sauti ya ile ndo tunayoruka. Mashkura, nataka uelewe hapa pia muktari. La raufun hatusomi hivyo. Kinachorukwa ni hiyo sauti ya tanwin. Fa inabaki kuwa hivyo. Tunaweza tukasema isome fa na dhamma moja, usiweke dhamma ya pili, kwa sababu dhamma ya pili ndiyo tanwin. La raufun hapana. La raufur rahim. Okay? Nakumbuka nyuma tulikuwa tunaruka nun. Eywa. Okay. Kuna kitu kidogo hapa ambacho actually tunaweza tukakiweka sawa. Pia hapa. Kiambiwa ruka nun, pia hapa. Okay? Sahihi, tunaruka nun. Pia hapa. An rabbihim. Unaruka, unasoma an rabbihim. Sawa? Kama umeelewa hapo, na hapa kichwa cha habari kinasema hukumu za nun sakin na tanwin. Is not only nun, ni nun na tanwin. Angalia pande zote, usistay tu katika nun.
Tanwin pia ni nun ambayo haiandikwi lakini inasomwa. Okay? Kwa hapo haturuki fa, sio tunachoruka ni fa, tunachoruka ni tanwin. Tanwin ni nini? Tanwin ni nun sakin inayoandikwa, inayosomwa lakini haiandikwi. Hii tena tumeisoma katika kichwa cha habari mwanzo kabisa, ni nini tanwin. Kwa kama una kitabu rudia kanuni, ni nini tanwin, utapata. Tukisema ni nini tanwin, tanwin ni nun sakin inayosomwa lakini haiandikwi. La raufun, hiyo n ni nun sakin, tumeisoma lakini haijaandikwa hapo. Kwa hiyo dhammatain ndio ufupisho wake. So I think utakuwa umenielewa kiasi fulani. Okay. Alhamdulillah. La raufur rahim. Mfano, tuende katika moja ya aya ambayo itakuwa imebeba mifano yote. I think bado ni dakika zangu hapa. Maswali ya kwenye comment kidogo hayo yanaelewesha na wengine zaidi. Kwa hiyo kuzungumza tutakatazana, lakini kwa utachat kwa hapo mimi nitaona, na kama linahusiana sasa hivi nitalijibu sasa hivi. Moja ya aya Allah anasema kusoma herufi ya idgham inayofuata baada. Afwan, kumbe nilikuwa nauliza maswali hapa. Nataka ujijibu huko, sio kasahau hili. Shukran. Okay, ni ngapi herufi za tanwin na ni zipi? Kwa ujijibu huko, ni ngapi herufi za tanwin na ni zipi? Herufi za tanwin ni 6 ambazo ni yarmalun. Herufi za tanwin ra, mim. Allahu akbar. Bismillah. Unajua ukishakaa sehemu ambayo hujazoea and then mtana na ugeni hapa. Sijazoea hii sehemu wallahi. That's why imetokea hivyo. Sasa leo utaona mengi sana. Allahu akbar. Herufi za idgham. Shukran sana. Na nilikuwa nawaonyesha hapa sio herufi gani za tanwin. Yeah. That's why tunaambizana usipende kubadilisha pia sehemu yako ya kusomea. Usipende kubadilisha pia mashafu za kusomea. Zoea. Haya sasa. Herufi za tanwin ni zipi? Herufi za idgham ni ngapi? Ni tabasamu inaruhusiwa. Na ni zipi herufi za idgham? Ya, ra, mim, lam, waw na nun. Yarmalun ni herufi za idgham. Alhamdulillah. Okay. Kuna aina ngapi za idgham? Mbili. Ya kwanza inaitwaje ya kwanza? Yes, idgham yenye ghunna. Ya pili isiyo na ghunna. Ewa. Ya pili idgham isiyo na ghunna. Alhamdulillah, unaweza kujibu kwenye chat hapo. Au ukao unajibu huko. Mimi nitatoa jibu, lakini wewe jibu tu huko kimya kimya, okay? Ukiona jibu lako linafanana na langu basi jua umepatia. Okay, ni nini idgham? Inasomwaje idgham yenye ghunna? Inasomwaje? Kwa ufupi tu elezee. Inasomwa ikiwa non sakin au tanwin imekutana na moja ya herufi za idgham zenye ghunna, yanmu. Utaruka non sakin au tanwin na utaweka ghunna katika herufi inayofuata, herufi hizo 4. Hiyo ndio idgham yenye ghunna inavyosoma.
Herufi za idgham zisizo na ghunna ni ngapi? 2. Ya, herufi za idgham zisizo na ghunna ni 2. Lam na ra ni idgham hizo. Ni upi usomaji wake? Ikiwa nun sakin au tanwin imekutana na lam au ra, utaruka nun sakin au tanwin na hautoweka ghunna katika herufi za idgham hizo 2. Yeah. Unakaza, unaondoka. Na actually imewekewa shadda juu automatically. Arrabbihim la illam yantahi. Hiyo ndo idgham isiyokuwa na ghunna. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Tuone hapa mfano wa aya. Kama haujasoma jana basi hem jitahidi leo kwenye group tuchukue. Tunazichukua kama aya 2, nadhani ni hii sura. Ni hii sura nasema yawma idhi yasdurun nasu ashtata. Look careful hii aya hapa. Yawma idhi yasdurun nasu ashtata liyuraw a'malahum. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Zimejaa idgham na zipo aina zote za idgham hapa. Okay, tuweke mikono juu. Utanisomea hapa, afwan. Somee aya, nitakuchagulia mimi. Alafu nataka uniambie hapo kuna hukumu gani ya idgham. Okay, bismillah. Ukhti Furjan. Ukhti Furjan, nisome hii aya ya 6. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Nitolee hukumu hapo. Hukumu iliyoko hapa kwanza ni hukumu ya idgham yenye ghunna ambayo ni tanwin imekutana katika yaumaidhin. Tanwin imekutana na ya. Aiwa, tanwin imekutana na ya ingine. Alafu yaumaidhi yasduru nasu ashtatan. Hapa kuna tanwin nayo imekutana na lam. Hii ni idgham iliyokuwa haina ghunna. Aiwa, barakallahu fik wa jazakumullahu khair. Umepatia vizuri sana, mashallah. Okay, tuje kwa brothers. Sorry, Istanbul. Said. Naam Sheikh. Okay, hebu isome wewe aya inayofuata hii. Hii aya ya 6 ya 7 hii. Fama ya'mal. Yes. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Nitolee hukumu hapo. Hapo hukumu kuna idgham baada ya nun sakin hapo kwa ya. Famai kuna idgham ambayo ya ghunna. Yes. Yeah, alafu mithqala dharratin hapo kwa kuna idgham mwingine hapo khairan yara kwenye ramu ambayo inafuata ten. Aiwa, sahihi. Ya, mashallah. Na hii hapa nyuma hujaitaja hii. Hii ni hukumu gani hii brother Istanbul?
kuna tanwin hapo hiyo ni idgham bighairi ghunna nafikiri. Dharratin khayra yara. Yani idgham bighairi ghunna kwa sababu kuna ra shadda. Kwa hiyo tanwini ambayo katika hiyo ta marubuta dharratin khayra yara. Nafikiri kitu kama hiko ustazi. Wajitahidi mashaallah. Lakini unachotakiwa unachotakiwa uangalie herufi ya mbele baada ya tanwini. Naam. Kama utakuwa unakumbuka herufi ya mbele hapa nitakusaidia kidogo. Herufi ya mbele ni kha. Naam. Kha. Baada ya tanwini tunaangalia herufi ya mbele. Kha ni herufi ya nini? Unakumbuka brother Sandboy? Kusaidia. Naam. Sikumbuki kwa sababu ile darasa mbili nilizikosa zile ustazi. Okay. Shukrani sana. Kwa kuwa muwazi pia. Ngoja akusaidie mwingine. Shukrani. Barakallahu fikum. Dakika 4. Hiyo mwalimu ni herufi ya idhar. Aiwa, ni idhar. And then jana hapa alikosa ukti husna. Wakati wema alikosa hii. Ni herufi ya idhar. Dharratin khayra. Kudhihirisha ni idhar. Ukisema na hii ni idgham, it means umeruka tanwin. Hapa hauruki tanwin. Idhar hauruki tanwin. Na alama nyingine kubwa sana ambayo ni ya macho sasa, ya macho kama macho. Look tanwin. Hebu angalia tanwin ya idhar. Tanwin yake zimefuatana. Kasratain zimekaa sambamba hivi. Lakini angalia hiyo ya khayra. Khayra fatha zake moja iko mbele, nyingine iko nyuma. Yani wao kama magari ya mashindano yanafukuzana, zimepishana. Lakini hii ni idhar. So ukiona hii ujue idhar. Dharratin kha, mbele kuna herufi ya idhar. Barakallahu fi. Mashkura kuna jambo nilimwacha, so na yeye pia hebu na kuhitaji hapa. Aya ya kwanza ya suratul Humaza. Hebu Mashkura nisomee hii and then nielezee kuna hukumu gani hapa. Wenda Mashkura. Naam, assalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul kulli humazatil lumaza. Ya tena. Wailu kulli humazatil lumaza. Ieleze. Naam, hapa lam yetu kuna hapa kwenye lam ya kwanza na lam yetu ya pili ambayo ina shada yenye kasra, maana yake hapa tunaweka hiyo hukumu yetu. Lakini hebu isome tena hii ya mwanzo hapa. Naona kuna herufi umeruka hapa. Tunasemaje hiyo brother Mashkura? Isome tu tena hiyo aya. Unajua sometimes unaweza kuwa unaiona hii aya kwa macho unaona nishaelewa kila kitu, lakini ukiona unazungumza sijui anapoteleaga wapi. Brother Mashkura umepotea tena. Umemute mic brother Mashkura. Wailul kulli humazatil lumaza. Hiyo lamu isome kabisa na kasra. Wailul kulli humazatil lumaza. So hiyo nielezee hapa. Naam, kwenye lamu yetu ya kwanza hii. Yes. Naam, kuna hukumu yetu ya kwanza hii, maana yake kuna hiyo tunafanya hiyo hukumu ya kwanza, alafu na kwenye lamu nyingine kuna hii te. Kuna sehemu mbili, maana kuna lamu za kwanza hizi mbili zimefuatana, alafu na kuna hii te baada ya ra. Ndio tumefanya hii hukumu yetu. Hii ni hukumu gani? Jina lake yani. Sitaki nikuache that way na kuuliza. So hope sana. Ni hukumu gani hii? Jina lake nimesahau, tulikuwa tunasoma sasa hivi, sema kuna kitu kwa kinanikabidhi hapa.
Okay, naam. idgham. Naam, idgham, yes, Idgham naam. yenye ghunna au isiyo na ghunna? Isiyo na ghunna. Aiywa, Idgham idgham isiyo na isiyo na ghunna. ghunna. Hii Naam. hapa idgham isiyo na ghunna, na mbele idgham isiyo na Isiyo na ghunna. ghunna Barakallah. pia. Naam. Naam, shukran. Shukran brother. Okay, so zoezi la leo itakuwa vizuri. So tuzifanyie, tushamaliza hukumu ya idgham. Ibaki kwenu nyie hapo mazoezi. So tafuta, ukipata ni vizuri, ukikosa suratul humaza inatungoja sisi. Mfano, wailul likulli humazatil lumaza. Hapa ni idgham isiyo na ghunna, ya pili pia idgham isiyo na ghunna. Alladhi jamaa malahu wa addada. Tanwin imekutana na wao, ni idgham pia isiyo na ghunna. Subhanallah, idgham yenye ghunna. Alafu hizi aya aya inayofuata hapa kuna hukumu hapa tumeisoma. Kalla la yumbadanna fil hutama. Hukumu gani hii? Hii ni iqlab, iko hapa ndani. Barakallah. So hii sura unaweza ukaisoma, lakini sio tu usome, nataka uniambie na hukumu unazokutana nazo ndani ili nijue umeziona. Ya mwisho kabisa, fi amadin mumaddada. Tanwin imefollow by mim, idgham yenye ghunna. Usomaji wako uendane na kile unachokisema. Afwan sana leo hatutakuwa na swali last day la siku kwa sababu ya sehemu niliyoko, bado mimi ni msafiri hapa. So tufungie leo hapa inshallah, na kesho tutaendelea inshallah kama kawaida katika klasi yetu darasani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Naam. Hapo ni kidogo katika ile namba ya kulipia, sijui imenichanganya. Naam. Inshallah nakutumia private. Sawa inshallah. Kazi weka pause kidogo hapo ustazi, naona hiyo juice. Nilikuwa nauliza swali kwenye upande wa iqlabu. Tuliona kuna zile mimu ambazo zinakuwa na fatha kasra kwenye upande wa iqlabu, tukasema zenyewe tunaziweka kwenye zile hukumu za tanwin. Lakini kuna baadhi ya herufi zingine za mim zinakuwa hazina kitu, alafu mbele yake zinakuwa zimefuatana na herufi ya be, ila zinakuwa zimeandikwa. Kwa mfano suratul Baqara aya ya 8, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum. Suratul Baqara aya 8 imeandikwaje? Wa ma hum bimu'minin. Naona ana ile wa ma hum bimu'minin. Okay. Hiyo sasa ni mim imefollow by ba, is not nun. Ni mim. Sasa na hii yenyewe inaingia kwenye hukumu za iqlabu. Insha Allah. Hii sio iqlab kwanza, lakini tutakuja kuzisoma sasa hukumu za mim. Hizi ni hukumu za nun, nataka tuzihifadhi kama zilivyo. Hii hapa ni kitu kingine pia, kingine tofauti kabisa. Mim na ba. Kwa nini wa mahum tunanungunika tena hapo? Kwa hiyo tutakuja kujua, lakini hapo ni ba kabisa imeandikwa kama ba ipo, mim kama mim ipo, sauti ni hasili. Lakini tukiongelea iqlab, it means unabadilisha nun iwe mim, hiyo ndio iqlab, kubadilisha. Lakini ikiwa ni mim kwenye umbo lake, ba kwenye umbo lake, hapo sio iqlab. Maana iqlab maana yake kubadilisha, hapo hatujabadilisha chochote. Inshallah tutakuja kusoma hii ni hukumu gani. Tusiwe na hofu. Natumia Vodacom kama Tigo. Okay, ni Vodacom. Ngoja nikutumie private jamani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair. One day insha Allah.